Welcome to my YouTube channel, Jairus Robert. Sijui wewe upande wako, lakini mimi nashukuru Mungu niko sawa. Na imani kuwa hata wewe mali ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. My brother, my sister, thank you so much for your continued support. God akubless tu sana. Mimi nakuombea kila wakati uendelee kunipa support yako. Video zangu kama ziko sawa, nitakusihi tafadhali uweze kushare. Na hii video zangu sio video za watoto tafadhali. Kama wewe ni mtoto uko under 18 mazee, toka hapa tafadhali. Ondoa sura yako hapa ama wacha kutazama video zangu kama wewe uko under the age ya 18. Video zangu ni za watu wazima. Ndugu yangu, nitakusihi subscribe, uweze kufinya hiyo notification bell, na wakati unaona matangazo katika video zangu nitakusihi tafadhali usifinye skip. Wacha matangazo yakue yaishe alafu uendelee kutazama videos, kwa sababu ukiskip utakuwa umeninyima malipo yangu. Na zaidi kuwa unaweza angalia pale kwenye kuna maandishi ya share, like, ukisonga mbele kuna mahali pameandikwa thanks. Ukifinya hiyo thanks, kuna vile itakuuliza ungependa kunisupport na pesa ngapi. Nitakusihi kama uko na uwezo uweze kunipa support yako, na God atakubless tu sana. Diposa niweze kupata nguvu ya kufanya video more and more. My brother, my sister, je, unajua tofauti kati ya kutomba na kufanya mapenzi? Kwa kizungu inaitwa making love and having sex. Haya ni mambo tofauti. Haya ni mambo mawili tofauti kabisa. Ninajua wanaume wengi wanafanya kitu kinaitwa kutomba. Hawafanyi kitu ambacho kinaitwa kufanya mapenzi. Ebu nianze na jambo la kutomba. Wanaume, wakati wowote ule ambapo unahisi nyege, unahisi mwili wako umechemuka na unataka kutomba mtu ama unataka kukuwa na uhusiano na mwanamke, alafu unaenda unamapproach. Mnazungumza, alafu unaenda mnachapana kuni bila ya kutayarishana, bila ya kupeana nyege, bila ya kumdara. Hiyo inaitwa kutomba. Kutomba ni kuingia mwanamke bila ya kumtayarisha. Kutomba unaweza tomba kuku, unaweza tomba mbwa, unaweza tomba paka, unaweza tomba ng'ombe, unaweza enda pale kwenye streets na ukapata wale wanawake ambao wanaojiuza. Mnazungumza, mnaelewana, anaenda anakupatia kuma yake. Hiyo inaitwa kutomba. Kutomba ni ile kuingia mwanamke ama kuingiana na mwanaume bila ya kutayarishana, bila ya mwanaume kukua akote, yani mmoja wenu ndio yule ambaye anachemuka, ama nyote mnachemuka lakini mumeingia katika hali ya kuchapana kuni bila ya kutayarishana. Umeelewa? Hiyo ndio jambo ambalo linaitwa kutomba. Kutomba bila kukares, bila kuromance. Hiyo ndio inaitwa kutomba. Dugu yangu, unaweza ukatomba chochote kile, bora ukapata kutoa zile sperms. Dada yangu, unaweza tombwa na chochote kile, bora ukaweza kutoa sperms ama ukaweza fika kileleni.
Sasa wacha tu nizungumze kuhusu kufanya mapenzi. Ndugu yangu mapenzi, dada yangu mapenzi, inahusiana na kukiss, kuromance, kutayarisha mwenzako kiakili. Alafu wakati mnataka kuingiana, kila mwenzenu kwa sana sana upande wa mwanamke anakuwa ako tayari kabisa. Ako tayari kabisa kwa kukupokea, kwa kupanua mguu umuingie. Ako anakuwaga ako wet kabisa. Wakati anakuingia mwanaume mapenzi, wakati anataka kufanya mapenzi ama mnataka kufanya mapenzi, ile kei yake inakuwa iko very wet, kuni yako inakuwa iko very stiff, hard. Hata kuna ile wakati unapata kuni pia ina leak, yani inatoa ile juice. Huwa unakuwa wet pia, wanaume tunakuwa wet. Yes. So wakati mnafanya mapenzi, ana kiss ama mnakisiana, unamdara, unafanya nini? Kipo, yani ni mambo ambayo mnahusiana kindani. Inatoka ndani kwa ndani. Ile yenye mwanaume akifika kileleni ama mwanamke anafika kileleni kwa raha, kwa utamu. Kufanya mapenzi ni kitu ambacho kinahusiana watu wawili ambao wanahisiana kindani. Wamependana. Lakini kutombana, unaweza tombana bila kukuwa na hisia na mwenzako. Nadhani umeweza kupata tofauti kati ya kufanya mapenzi na kutomba. Kutomba utatomba chochote kile, bora ufike kileleni. Utatomba bila ya mwenzako kukuwa na hamu. Hiyo ndo inaitwa kutomba. Na wanaume wengi wako katika hali ya kutomba, sio ya kufanya mapenzi. Wanawake wengi wako katika hali ya kufanya mapenzi, sio ya kutomba peke yake. Nadhani umeweza kupata tofauti kati ya hayo mambo mawili. Nitakusihi tafadhali, kama umefika tamati ya kuwatch video hii yangu, wacha comment pale, weka like na pia subscribe na ushare video kwa watu wazima. Au sio? See you in my next video.